the superstar VDJ Jones. Follow him on Facebook and Instagram at VDJ Jones. Nani amekunoki zaidi kunishinde ukinita kila siku naitika. Unakumbuka pa nilikuona mara kwanza, nilikuwa 5 years hapo kijani na brother. Follow him on all social media at VDJ Jones. Kunoki zaidi kunishinde ukinita kila siku naitika. Unakumbuka pa nilikuona mara kwanza, nilikuwa 5 years hapo kijani na brother. Nilikuchukua nikakungiza kwa tape, nikakusikizia nikasema we ni noma, naweza kana wewe, ebu songa naweza cheza na wewe. Game yoyote utafikiria ukikatika, mimi nakunganishia. Umepona sai jisikizie, mashini kisonge buni. Dunge na pini unaruka ruka na zini, kwa nini dawa yako na kushikilia na shilingi. Nuna mbu squeeze unambamba na lugha mpya tinaitwa lingala. Kwa club na kusukuma utoki, ni saa 10 usiku bado uchoki. Twende mtaani tutulie, stima ndio hiyo ni kuandalie. Umenona sai jisikizie, mashini kisonge buni. Na ringa na kuita CD. Hey. Nono meogo mepunguza uchafu, dance wasi mbele ya watu. Angalau tukuone, mapirates na wasi kuchome. Wanakwaribia biashara na kipindi ya saini lala salama. Na kuingia unapumua reggae, mtu wetu wa kwanza taitua genge. Kenya mzima tunaifungua, Uganda na Bongo tulisha zichukua. Miaka 9 ni mingi sana, waliki kwa rusi wambie tunaoana. Pete nazo tunavishana, tunapa tutachana. Akili ni nywele kila mtu na yake, mdomo ulimi na kupiga mate. Isafari mpaka kilele, sauti yangu na kupa milele. Na una best yako redie yuko hapa TV na mapresenter wote. Kwa madawa sezi kuwata, kila malu nenda mina kufuata. So gopu kuambia mina kupenda, atuwa uivu nao zao ni kusema sema. Uyo manza lipigia siu miata simjui, mime kwa studio tukwa ne wapi juzi. Izo ni uongo lonajua, mlango wangi kuwazo kutaka kudi nimefungua. Unasema apana, apana, huku kilia mina vumilia. Mina kazana, na kazana, after yote siya mini badu zenambia. Shukuka kila kitu yangu rudifiti. Vyolipotea tumtano lifrani mechizi. Silali kushemo kweli sikuli. Kezani vana taskuzi situli. Nipige makofi labda na ota. Manu kwa chepea menasikia nkani mechoka. Kuzitetea pali niko mapali siko. Na setu metupa miaka 6 hivyo. Unasema apana, apana, kukilia mina vumilia. Mina kazana, na kazana, after yote siamini bado zinaambia. Nakuwaga mikwa heri, nami nakutakia la heri.
biashara yetu bado mimi nimeshikilia na nguvu yangu yote naweza pesa yako kuna mali poa nimeiweka unaweza chuna kadhaa ukitaka zile zitabaki nunua nazo shamba lazima tufike maisha yetu ya mbele si kila siku kelele kelele tuki wana wewe mambo yako yenda kombo yapo ni songe yapo matatizo yako yako ma nakuaga mi kwa heri nami nakutakia la heri kukupenda mi siwezi jamani mpenzi Actually mama manita mrefu kidogo mnachana kitu ka 3 meters nipande kama jiko ta kutoka kwa mita mdogo mdogo aza nikatikia nikiwa nyuma yake usadhani mimi ni mkia I drink yangu amefanya kajimwagia na anacheka nikimwambia nataka ku akipita base kila mtu amuita anti tabia tabia zake usadhani ni mlame ngozi yake laini na rangi ya lami macho akincheki na wish ningekuwa ndane ndani ya jeans yake lipata size yake anipeleke kwake aishi kwa mamake kila Monday na mshengware tuslale marute marute asiwe mante ataki nipeleke kaka aoni tukimaliza tuaruka mtoto mzuri kwangu asiwe mambo ataki nipeleke kaka aoni tukimaliza tuaruka shida yenu mateni mwataka tuwe same mkina mewa ni shame mwataka kutu blame hii ni kama game hatuwezi kuwa same sita kutaja name unanipenda juu ya fame kama wewe ni waku salimia na na watu kwa barabara we ni waswara kama wewe ni waku chekesha makonkoli usilipe kodi we ni kigwara apane tisha mimi tau ya saloon shika mbao nyoa kichwa safu ka balloon za lunch za noon see you soon usiwe kula kula kama baboon siwezi do kama hujaiva na pia siwezi do kama sijaiva kwanza make list ya watu wa shaku feast nasikia ushachafua mpaka kwetu east kwa mabisi asiwe mambo ataki nipeleke kaka aoni tukimaliza tuaduka mtoto mzuri kwangu asiwe mambo ataki nipeleke kaka Mazine za like tunapenda marap sana Hata kama mpenda mablues pia ni sawa Mflexible kila kiungo by nature Na mechibeba vimeja Na usiwe wakifala fala Kukatu mde kimala mala Zako ni kuflash na kugoja hala Kwa maboys waki white collar Jua kusaka dana Na usulize nonini waga na gari gani Gari gani, gari gani Kwenda panda matatu sinishefe ya tafadhali Usijam niki come home Nikinukia madame after kuperform Mtoto nzuri na vakao yeko manduli Tabia nzuri nywele nzuri Sasa dunia nzima vile mgenge anaandika ukurasa za history bana Na maaction na kila kitu jomo waga nafanya Nasema tuwezi ishi na usani Daily kwa proof wrong tunaongeza vitambi Utasimamishaje kifari kwa full speed mbele Itapitana kila kitu fungua pasia wewe Bolo ujue mchele
mchezo jo kuicheza kwa uwanja. Wacha watangulie wende joko kwanza. Wanze na moto kisha atoe jasho brother. Kijelimo jo unaanza kuwakaribia. Ona sasa vile unawapita ukiwa smilia. Finish line iko karibu jo imekaribia. Moyo inadunda taratibu inakimbia. Hiyo ndoto yako na ndoto yangu mimi naishi. Kwa hivyo imba karibia celebrate na meme. Kaona kanji kata na manara bala. Sione vile mziki jo inanguka. Mabinti wa fiti jo vile wanajirusha. Subsystem small amegraduate leo kampo. Liku wanajua katoe siku moja katafika hapo. Brother medungwa promotion jamo ya vungu. Promotion jamo ya vungu. Brother medungwa promotion moja anguvu. Loni leo li apply kitambo na sike imejipa. Yonda impio kwa kitaka umeishika. Sione vile Mombasa road inakurarukia. Barabara imeongezwa lane 4 unasichuma gear. Najua ingweni mshachoka na maneno ya siasa. Aja moga tuzungusha nikatu na chiza salsa. Aina mambo siku yao jo itafika. Lakini in the meantime celebrate kabisa. Kuwa Mwafrika, kuwa Mwafrika. Kona kanji kata na mwenara bala. Download his mixes from www.vdjjones.co.ke. Nisipokushugulikia kakwe kia maji naeza kuwa. Nashikilia roho yako fiti kaa glasi. Nisiachilie sabujo naeza ivunja. Mtotoe ni katambi ya walua. Na nikoshua utamu ya manzi mnaijua. Nyuma ya kila mwana umeendelea kimaisha. Kuna mrembo na mshikilia na msupport kabisa. Manzi we ni kapesi yangu kwa banki. Na kuifadhi maisha badaye watoto wengi. Sunajue ni katrak noma kwa msani. Feeling yenye unipa nikiwa studio ndani. Mtoto ni kahewa ya subuhi na mapema. Jui na kata wingu smile yako unacheka. Se una blush unadai na kudanganya. Ukweli ningependa kuomba hizo mbana. Nitakupa jamii ukinijali. Nini hapa unzani unaganji. Sitakuacha. Ura unipi unacho na hidi mgengeni. Nini hapa mapenzi dora ya kudumu milawe. Nila shaka totoe ni kanda yangu bala. Vile mwishu gulikia kuekia tui vingata. Na rangi ya pawa ndika esmata. Shika inoti kucha tengeza ata. Sura nyele shugulikia na vitu katha. Yondringie maboy wangu vile tu umeva. Mtoto na joe ni kapaka yangu ya nyumba. Na kupapasa mgongo nywele na sura. Matime uneza kwa kasi mbo atsavo. Na jotaki manzi mwengine karibu na boy wako. Check vile unatembe ya kata usi. Swaga juma ringo na fikiria rusi. Mtoto ni kapete lenda kuwa nayo. Itakuwa makwai mko. Wacha rungu ya nyayo. Na joja zoya kuambia mtu kaizi. Genge lap don't experience aizi. Yeah. Mtakupa jamii ukinijali. Nime hapa uwe msani. Unaganji. Sita kuacha. Ura unipe unacho na hidi mgenge mi. Nime hapa mapenzi bora ya kudumu milawe. Gazeti mwaga nimekusoma. Ukinjamia na kuangushia joke moja noma. Nisha kuambia ni kavumbi kishikana na mvua. Inanukia garo mamoja tu ya kishua. Ndiyo ena makoko bata ukisha jipaka. Mapo yangu kwa shingo tunajipata. Mtoto kwangu we ni kakitungu. Na nituaga machozi na jikausha tu vigumu. Labdoza sema joy story ya ikubambi. Hakuna malaenda hapa na dunga kambi. Jaja mwenye nkoshua kuona yo cheka. Malaika wana mkotea moral vile alikujenga. Kuna vitu mob sana naeza kompea nazo. Lakini hii ndiyo mwisho ya mawazo. When it comes tari ya mwisho kwa ngoma. Venye na blend fiti sana inaingiza chorus. Mtakupa jami. Mtakupa jami. Mtakupa jami.
kuuliza na maneno. Nandika ivaska nkunanja, nenda kupika bila maka. Na waita na mnakata, mnasema kanise na mavitana. Kushiba ni baada ya sala, kuiba na usikwizi ni bala. Utagezwa kima na makusaga, pika ive tunamanga. Skuma chumvi na kauganga, chuma ngumi teke kada. Boxa vumbi na makamba, toka nyuki asali changa. Koma kumi utashanga, ama stima zitazima. Twende kwa kina Farida, cheke ina kwa mafinga. Papwa, tunacheza na maneno. Kelinia, Genge. Papwa, tunacheza na maneno. Natatoke poa kakina, Fatia, Halima na Iva. Watoto wazuri, ndoto nzuri uisha. Kome zote kabisa, ukasanya moto kapatia. Bati mbaya ukashikwa, mabati waya ukapigwa. Mashati za wanga zikeshia, chukua zengine waze kupima. Vua pengine ni ya pita, beste yangu mto shida. Himete ni yangu etuliza, unajua kifisi na uzalikwa. Unapokea dishi ni japikwa, chakula ni mbichi ni jaiva. Tuma siste sili manjiva, lakini chunga vla tajiva. Hapwa, tunacheza na maneno. Kelinia, Genge. Hapwa, tunacheza na maneno. Kelinia, Genge. Mamini chuja na dita, majisting shuka na mabu. Mambuyu kwao ni kushanga, dudu zao zinamka. Njugu kibao anatafuna, mamadha huku anashuka. Anya huyu utajuta, kama sumu inauwa. Maziwa iko tutakunywa, kama njumu zinatupa. Kabisa tutakata kuvua, matope kila mali panguza. Pole pole ngazi tunashuka, pole kakazi ya sumbua. Mwisho ganji itengia, vitisho angapi watasikia. Genge damu, California, I'll see you. La biashara, I'll see you. Yeah. Black market, I'm a blood from China, ita mbra. Neza kupitia leo nkonyeshe ile kitu chemgani ni poa majioni ama usiku. Ni laptop noma ki 14 inch hivi mawaya ziko na screen yake ni fiti. Sile CD change ulisema aje nite mtu wa sound iweke kwa gari. Kwenye woofer na macrom technology noma yongeze iPod. Tit madisha vash watch amezesha. Vuta kio juku na moto nataka kuonyesha. Au kuna shugli badaye vasi. Kuna mtu hapa lazima ni mfungie kambi. Nasike kuna simu noma, magava kitokea utaniona. Chali angu nenda Garissa, ujasikia madolare midu badilisha. Beya ya kutupa Q70, baada ni kutengazini tuya mete. Koka, chali angu imefuga biz, tona ni kesho. Ni ya leo, ni ya leo, tunaziuza 50. Ni ya leo, ni ya leo, tumezifungwa tu saizi. Ni ya leo, ni ya leo, wezi chukulie yako. Ni ya leo, ni ya leo, kwenye viatu na mngaro. Ni aje madhe, yo, ni aje madhe. Siku ya futaru liko na shida sufuria. Niko nazo lakini wenda kuzia tu miamia. Watumia tu steelware kutoa hizi alama. Lakini zalama zinakaza kina amina. Sunajua vitu zingine madhe ufanana. Ndo kupitia jioni, zoni, aje zoni. Sunazulia pala ni nipatia burungo flani. Ati nikuwe broka, ntambiga bafa. Mweso broka, ubruka, mbushoka kuwa the owner. Ngoja taona.
we ni ate, niko na rangi ya nyumba. We chapter soko na mali tuneza uza, ama tutumie cafes painting. Tupake watu ibora tu tupate senti. Unako umesota, unakali duni. Sinbebeshe hizi mbao tukauze kakuni. Au kuna silinda ni ya nyumba zimeharibika. Tuneza wadanganya ni siliza mtambaruka. Ama tuende ghetto, tufungwe kibanda. Tuuzie kahama, takuonyesha itawabamba. Singda lasini, sika rafu. Tutawachanganisha zote wasikie nafu. Kisha ikiwabamba, sunezwe nini na kuwata. Kuwasanya ndumu na mambota. Washindo ni mogoke, meshikama ni kuota. Bakishika ujanza, kawo tunaanza. Kwa ile hali ya kuosha. Rimi napotea, saimile napotea. Kenze napotea. Makarao wakikuja. Gari na pembea, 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 pembea. Sila zima to do, tunezenda home na tujitu.
lazima to do. Tunaenda home na tuchitu. Si lazima to do. Tunaenda home na tuchitu. Si lazima to do. Tunaenda home na tuchitu. Si lazima to do. Tunaweza kwenda kwanza ketani. Twende baby tupate matani. Hakuna cha kukaa ndani. Wacha nikulip toka kwenye neck, back, lips, mpaka kwa hips. Si ati kila saa nikiku undress. Si ati kila saa nitaku caress. Si ati kila saa ni mambo ya sex. Si lazima, si lazima. Najua baby wewe unataka. Pia mi my time huwa ganataka. Lakini leo maze misijisiki. Ata mi maze kichwa kinauma. Tumbo pia nasikia kisokota. Na kuna venye nasikia kukaokota. Si lazima to do. Tunaenda home na tuchitu. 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 Ngoja kwanza nfue hii mbota. Si lazima to do. Tunaeza enda jake tukachill tu. Na huku mina jitu kwa kona. Nikikucheki tu. Kasi njisikijo tunaeza bonga. Wanasema gamai ndio afrodisi ya kutosha. Nikiangalia trout hivi nimetokwa. Tuko story yako we nisha kwa ngotha. Itakuwaje jo story zikatika. Imu vitu na cheki jo manze ikiisha. Kwanza umini umeva manze inanimaliza. Nataka kugusa lakini jo staki. Nataka kulala jo kusha nguwa shati. Tenemdesho kibaba jo sina bahati. Tunezenda home na tuchitu. Si lazima to do. Tunezenda home na tuchitu. Si lazima to do. Tunezenda home na tuchitu. Si lazima to do. Tunezenda home na tuchitu. Karibia ma, karibia. Pata tot, bamba bia. Teri, nisha kwambia. Sio lazima ntaingia. Nile day ya kufurahia. Hakuna changono ni mziki na gate. Mimi na we, hadi ngware. Kata kiuno, kila kiungo. Pata mdundo, ruka bed ma, ruka bed. Mwazi wanukia, mami wafutia. Macho yako pia, binduka tu. Tingisha tu, angusha tu. Weka tu, wacha tu. Sila Vihatare, matali wa sorora vihangere. Vihangere, hangere, hangere, hangere. Hey dada niambie jina lako. Nimeloki hizo njaro zako. Naomba nafasi wakati wako. Tukatike nawe peke yako. Mapeste wako, makule vako. Chari yako, hakule vako. Akinota jambo, tumfanye majambo. Afanyo mambo, afanyo mambo. Kila kila mtu na wake. Hana hana shauri ni zake. Nipe nipe mpuno suende dance. Sisto sini hande hande. Kila kila mtu na wake. Hana hana shauri ni zake. Nipe nipe mpuno suende dance. Sisto sini hande hande. Mkono zangu zinaniwasha. Na shindo tashika manzi mgani hapa ndani. Nikiona una mtaka. Nikiangale uwa kwanza na mwata. Lewa kuwengi kushinda matali. Kevo lazima nitoke na kani. Huku nikuwa danganya kunu. Lena mpenda kushinda mwingine. Nipelekeni basi kwa dance room. Nikazi toke. Na leo takatika sana. Kweveka fonia kopo isipote. Chupe funike vizuri. Mtu asikozole. Aya. Na iklab ni aja. Mbaka DJ kuna wake. Batenda na mpote. Kitu katua wazio amenda hafi. Labda piku mahali ana. Kamata di, kamata di, kamata di, kamata di. Kila kila mtu na wake. Hana hana shauri ni zake. Nipe nipe mpuno suende dance. Sisters ni hande hande. Kila kila mtu na wake. Hana hana shauri ni zake.
yake. Nipe nipe mkono twende dance. Siso sili hande hande. Nachali yangu wana shukula mtoto wako siangalie wangu hivyo. Hapa ni nomo kikamba unizarusho kwevu mshugulikie vilivyo. Kani bia nataka mnunulie. Kani toti mbili nataka mchukulie. Aja gani kubania ganti. Na mkudike jana atakupatia bila maswali. Vakote mtajaribu hata ikuwe ngumu jitengani. We mfraishe kesho akuringie kwa beste zake. Nole msupa zegu siweke mchinjie kiupande. Na ipande gile jia bidia sa uchali yake. Ukifanya hivyo utona kila siku vile utakuwa. Una kamata jam, geuza jam. Kamata jam, geuza jam. DJ Jones Nonini, Gaddafi. Moyoni mwangu mimi nateseka. Moyoni mwangu mimi nateseka. Umbo lako lilo zuri lani umiza. Umbo lako lilo zuri lani umiza. Moyoni mwangu mimi nateseka. Moyoni mwangu mimi nateseka. Kenda shojo unanza kulia. Shida nini ukinona na manzo na chenjia. Shida nini, shida nini. Mini nonini ngoma lazima niendele kutoa. Mini nonini shoshu kwa ningodha wanatoa. Mini nonini lazima kuna bestu wa kuniokoa. Mini nonini, mini nonini. Kaa chini leo niambie joni ni mbaya. Skobala kina tapjua nili kufanya. Ika kufanya ukiwa na bestu zako na mkulia vako. Mbona nifichia usijue nililala kwako. Wansikilia ibu squeeze nini. Au ni vile mwaga nimechacha nini. Ukiambwe juu yangu unaamini. Ukiambia vile juu yangu na kuingia akili. Kurekod vitu ka studio na pakuacha. Beste zako anai mingi unawakacha. Sabu juzi jong kwa dhani imekuwasha. Daka mbili mekushika nare umewaka. Walamba shingo anambia vile ulikuwa unanitaka. Kumbe ulikuwa unanyemelea masikio. Nipoa sikufunga macho kakuona kwa kio. Ukaenda kuniuma mimi uyo. Hakuna cha uzuni hapa furani tele. Kwa lo mesahau mziki yangu bado ni genge. Kwa lo natudharau tafadhali msifane ni cheke. Tadangana zamani rudi studio leo na nasikia poa. Na najua mnapenda kusikia sauti yangu kwevo ngoma poa. Tundo tazidi kutoa. Unatulia nini vana mkatuzi choke. Unapanguza nini vana watadashi mwagike kote. Kuna ukame, tunajituliza na mazi baridi. Clemo roundi ya meniambia ni ukute na ngoma mbili mbili. Moral, moral, wati wabambe. Na mjipandishe juu ka bendera. Na mwimbe ngoma ka national anthem. Yeah.
safari yangu ngepeleka mbio lakini mama kwenda pole pole usikreni mechoka niko na nguvu kazi ile ngombe nyona mtaani sitachoka kutafuta majani sitachoka kuendelea na safari wacha mguu zangu zitembee wasani wote wa nguvu wa pepe kimaisha na kila kitu anafanya ni bidii na utafika pale unataka hata nikigonga so bado mziki zangu sitaacha kusambaza nimeamka chali yangu na sioni tena ka Chalala, weka matches kando, tunenda kazi Weka stress kando, mambi kwe safi Moral, moral, watu wangare Moral, moral, watu watame Na mjipandishe juka bendera Na mwimbe nguma kana shono lande Download his mixes from www.vdjjones.co.ke. The superstar VDJ Jones. Follow him on Facebook and Instagram at VDJ Jones. Nairobi amkwanze katika Kaini manzi wa Nairobi amkwanze katika Kaini manzi wa Nairobi amkwanze katika Pika nduru, pika nduru, pika nduru Sikiki huku kwetu Afrika Zima nchi zote lazima kelele itafika Dunia nzima kuna manzika wa Nairobi Amengarango safi nkidanja na mezitua dobe Kila siku na mwona tuakitembe na maringo Ajo kipita lazima utapindo hiyo shingo Kwa kili nafikiria tafungu waje zo vifungo Yoji nisime mkaze itankazi ya kufika huko Wazo nimeshinda kusema jine angu no nini Sabu nimeona mungina mengarali mini na nini Siki pina tuteme kanika nimekunywa changa Ujio zile vitu nimeona jana usiku jo utashanga Juacali na kompita bidu tumeanza kuchanga Kauna bime wejo utanza kutanga tanga Cheki ule kaka kaka Take you like kaka. Ninge kwa judge, Miss Universe ile kwa kawaida. Manzi wote wa Nairobi wangeshinda bila shida. Kaini manzi wa Nairobi amkwanze katika. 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 Mioni Nairobi tena nikienda kucheki movie. Ya manzi mpoa javai nenda ni ya jacuzzi. Ataka ni Julia Roberts. Nataka Nairobi ule anogaga na hiyo hiyo Roberts. Msapere size yake umeshisha kiplani. Usoni mwaterere aneza kumalizia ganji. Hakuona kwa kichwa yake amekechia sasasini. Na kaka ida kwa fukwa na igza profiti ya msini. Usichukwe manzi yote ule mjui. Kamutiko sana sana na wale huko kitui. Lakini watu sema wanataki ya hiyo misijui. Kwa ready kupele kwa ambio wa mutawika Na naongea from experience vya chamoja juzi Mlu ya kumundu yo manzi ya meshona bana Izo mgu zake jo amestunya sana Wacha ikaikani uyo mina wikapana Sa unongea uyo ndiyo mambo yote Nyumo kimcheki manze ambeba zote Nikismama na e tunatoshana Tukipoa down ni mrefu tena sana Na shindo nkipate zo mzigo njae zana Tulize mzigo gani wajua cha kujifanya No nene Bachali leo hautalala Kaini manzi wa Nairobi amkwanze katika Bachali leo hautalala Kaini manzi wa Nairobi amkwanze katika Bachali leo hautalala Kaini manzi wa Nairobi amkwanze katika Bachali leo hautalala Sita Calif Records Nonini Haunipati Manzi sijapata manzi miaka katano Nikiona manzi tu hivi naona sura yako Ule nipata nikuwa nanuka jasho maya Ikabidi nimemhepa tu lakini siko ubaya Nikangukia flani hapo na bonge la bua Vile mumbo chali yangu yo manzi anashtua Nikakachini na sanjo ile kitu niliamua Da kwa mana wewe jomba kele siku ndakufa Na roundis kupeleki mavios katikula Atizui manduma na mamtura Grand Regents ndio tutakuwa tunakula Na kano tumeshikilia glasi za marula Nilikupa roho yangu ukanivuja Niliacha maisha yangu ukanitupa Nikawapata kwangu juu ya kitanda yangu Juu ya bedcover zangu na ule rafiki wangu Ebu ni cheki Mimi unipati Mimi unipati pati
Nikaenda straight kwa kitchen John kanza kula. Baada ya kula kwa bed mimi yo nikaruka. Chafua bed sheets tunazirusha rusha. Chafua na ipa ndengina na nyuma uma. Sami ngetuaje best yako ndo alikuwa ndani ya bed na uliku umeenda kukatika kani. Wesi unatua vile na kulike tu Daniela. Na nkionoo best yako minda mwambia kuenda. Sabu dunia nzima kuna manzi na penda. Isipokuwa mtoto wangu tu Daniela. Yeah. Ebu ni cheki, ebu ni cheki cheki. Mimi huni party, mimi huni party party. Ebu ni cheki, ebu ni cheki cheki. Mimi huni party. Kiasi, kiasi. Najua ni aje, kitu yoyote tawambia leo, tani jibu tu. Maisha angu tamu squeeze na nrarukia mbala kima mwakituliza. Kabla pombe niwe tabidi mwata kabisa ama nanze kukunywa. Ona venyole zangu zimerefuka mpaka tuwa niambia zipunguze. Walikuwa na fria nimeacha ngoma sababu nimepotea. Ngoma ni mingi ngoma si. Na zote zikopoa kamche limekiwa mnazi ya memigusiwa. Kengo mena kubamba basi ukatike neke na kushika songweze sauti ya tenze. Chukua chali yako, chukua manzi yako, mweki karibu sitoke nae. Leo ata staki tupe mkono, jumi ntingishie tukichua yako. Staki ukatike sana pako vunje mguwe nsidia tukuimba. Atujano li mshiki kabidi mwachia yao. Best yangu wakaza kubishana na wakana mazishwa na mambao. Itali yangu jisikia manene ya watu wana urumata. Juzi gari ya mafute kanguka so nangali hatu wakiva. Nyama choma kila mali kachumbari poa lakini ongeze kichungu. Walo wamepone wapeleke osi watatibiwa na madaktari. Hawa ingini wakuja job wanasema leo ajamalizi ole ganji yao. Uspotibi wa sayi utonatume isha yako kikuatea. Lakini siyo nasiwa sitarutu bada madakika bada madakika. Ebu niambio pande ingine nkupua ama nkubaya hivi. Kumetulia ama watu wanaungua ama watu wanaiva hivi. Sijui niseme. Na shindu wa jone zame wapi. Nyindo yangu sasa itauwa wapi. Usi wachendele ya cheza nalo. Mbaka iseme jina zoto nazo. Na shindu wa jone zame wapi. Nyindo yangu sasa itauwa wapi. Usi wachendele ya cheza nalo. Mbaka iseme jina zoto nazo. Sijui nianze kusema vipi. Wacha tuniseme uko fiti. Kwanza vile umesimama mtoto. Unafanya na shiko na joto. Kwanza nikicheki yo kifua. Nasikia karibu kujiua. Lips zako soft zinasema. Nyendo yangu lazima itasema. Na shindo juni zame wapi. Nyendo yangu sasa itauwa wapi. Usiwachendele ya cheza nalo. Mbaka iseme jina zoto nazo. Na shindo juni zame wapi. Nyendo yangu sasa itauwa wapi. Usiwachendele ya cheza nalo. Mbaka iseme jina zoto nazo. Hizo tekeza kuzani kwa juu. Unafanya biski ya tupembachu. Hiyo mili ya kuikisonga kidogo. Nyendo yangu inaruka kidogo. Kamu bonge na yo inazusha. Lakini chunga inaeza rusha. Cheza nalo 9 inch yote sisa. Natupa bureka mara sita. Sijui niseme.
Hapa job kuna nyundo moja tadunga wapi na msumari ni moja itengia wapi tulia nipe msumeno ni gore vifiti ikiwezekana nitengeneze hiyo kiti lakini kabati yako ni kubwa sana ilalishe hivi nipige randa na sandpaper ni kiti ya maana kusugua kitanda ya mtu mmoja statue unit ni nzito kusongeza wewe niandalie tu juu ya meza tutepi maana take measure nifupishe nirefushe alafu nikate rangi rangi ile ya blue nipake lakini bado mpaka sena shindwa nipake pande gani usio na siwasi ni mteja wangu temaliza leo leo ndio utajua kwa nini siku hizi naitwa nyundo wa komeo DJ Jones Superstar VDJ Jones. Follow him on Facebook and Instagram at VDJ Jones. Vile tafanya, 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 vile tafanya. Kwa rumi yangu mebandika picha zako kwa ukuta Nimepewa madawa kadha na mganga za kukuvuta Ukumbuki juzi kwa saluni ukisukwa Nyole zako kwa mfuko kila siku na zirusa Ukoke ni kivi kwa kamba minayo kwa nyumba Brako lilipoti uneje kwa api mendo na jifunga Atasa zikuambia nini hako jana kwa basi likuwa nagusa Muyo kwa kona angu nimejikunja usa takondaye zinsumbua Kila usiku kioge na fria kidogo tunasikia kujiua Tuna kuambia valiant is free kasa kunulia maua Weni manzi angu weta kupatie matuni Fungua mdomo usiulize kani tamwe kula Fungua mdomo usiulize kani ngumu wa uma Simba ayo utanipandise kutafuna kutoka kwa nyuma Bila utashiba zomi lazima utanikumbuka Juacali lazima jui jina utaikumbuka Yeah, yeah, Juacali Vile tafanya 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 Na wapenda wo Na wapenda wo wo Te wakitaka wote watapewa mate Kama utaki sema ni kuhande Mimi na wewe tutafika mpaka penalty Chunga goli Wake Zima hiyo binas kupe tamu tamu Bitisgele niyush tayari kuna rungu na tamu onja siyo chungu Cheki maze nilivo kwa mumu That's them too walahi siyo sumu After all, it's good for you Niamini because it's true Mimi na wewe tu hadi juu mbingu Cloud number 9 potafika tu What? What potafika tu Cloud number 9 potafika tu Vitafanya Vitafanya Vile tafanya Vile tafanya Vile tafanya Vile tafanya Vile tafanya Vile tafanya Awe mnono mkonda bado anatoa Awe mdogo wa mboi bado ndamuwa Na pendaulia na fro Awe inazdainish Atako umolewa kumbuko operation fagia Hapa kuna kitu kama hiyo hapa ni operation Agnam kuna watoi walete wote bado tam Agnam mdogo wa metuna rarua kuku na vifaranga Ataki zile hazina grip na ataka zile zina bamba Kana unge matunika masikio na bamba Na nkikuliza Nataka kulamba Na nkuonyesha Utataka Hakuna rules kwa hii game ataka wa kichaka Na mkutana na supermarket hapo hapo nataka Boro in manzi mpoa Usiwe kiraka Na unakifuwa ndogo Na nyuma mahaga Ujali zila ilandika nikiwa mashada Shit zangu atajo kizichafua Izo shit nangodha jautajafua Takona zipeleka wapi white maua White rose White maua Wake up.
utanipata jo sitatoka kuandika ngoma si unajua siwezi choka mezi sita nimekuwa kwa studio nikishughulikia ngoma yako weka muzu unaisikia viliko poa kwanza kabisa hiyo chako yako toa kuna siroto laza like niambia toboa ushaiguzwa mali jo kasikia kukojoa leo mimi na wewe au sio poa poa umesahau homa mbio ile konkoja atakudondoa wetu hapo nje na geti yetu si ya blue ni orange start tunaangalia tu juu lakini uchungu kun Calif Records unaweza shuku wewe ni mgonduka katwa shingo style ya kuku hiyo chako inachemshwa wazee na kunywa supu niza tembea chupa zimevunjika kutupu ijifanye supu sabu yako tu sabu yako tu kwa kenza kamo sitoki hapa we kamo kwa hivyo ukitaka we kamo leo niko kwa kenza kamo sitoki hapa we kamo kwa hivyo ukitaka we kamo ushaichotwa na gari Nipo sana za kucheki ni kani mechotwa na gari Niambia leo tutaka mchota fadhali Homa kuna bathtub sishawa afadhali Leo lazima inbambie wapi kwa bafu Na roundi nko mbele usfanye nionge uchafu Kali yako ni lazima tajwamane ya bafu chafu Nyama choma leo tunaikulevo kavu kavu Weka mutu We ni mpua tu sana mwona cho uendagi Naka uenda kitu toka nige kiasi yaki Klima upapo nozeme jobu utabangi Utoka home leo nyele yako utakuwa shaki Mjote kuliza ulikuwa wapi Utasema nini Nkwa tuma salamu kwa baba na mama kwa kina nonene Niko kwa keta Kamu Sitoki hapa We kamu Kwa hivyo ukitaka We kamu Niyo niko kwa keta Kamu Sitoki hapa We kamu Kwa hivyo ukitaka We kamu Na futbo hapa na Napika Na usifai jinsi imekushika Juu ya meza leo lazima utakatika Bila kitu tukisikiza maneno kuisha Na kuje peke yako jo sikuje na beste zako Sitaki kombi leo na kutaka we peke yako Useme unaenda wapi sitaki noma na madhako Seme unaenda laibu sitaki noma na budako Anjua sini mabeste neo ni poa Nikifungua mlango tu hivi anza kutoa Sina kumbukele chakula nikuambia ineza ngoja Kuna ingine tamu hapo kutaka unaeza onja Pole pole jo ujui ineza kunyonga Mwejeza mingi kwa mdomba kwa shindua kubonga Tulia Download his mixes from www.vdjjones.co.ke Joga kushoto kulia tan kenda studio njia mbili mutumia Nafsi ya nonini waga meganchua mara mbili Pande mojo kubalea mi pande ingine na kata kamili Bada chon kwa nantutua kufanya kazi kwa ofisi Ndoto ipande ingine ikaniambia joni ante mziki Ndiyo mana kwa igari jota npata metulia Melin back mkono steering yangu ya kulia Mguu kushoto breaks in case kini tutumia Kwa stage kiona pande ya kulia watu wamesinzia Miuge uka naenda pande yangu jua kushoto Alafu nambia jama ebu njone izwa mikono Bibi lazima pia mkwena angu wa kushoto Salo wa kulia jua na dai Niko msoto na naipendaga nikiekeleaga nikisongezaga kushoto kulia na kushoto kulia na kushoto kulia na kushoto kulia na stop drop on the kushoto kulia na kushoto kulia na kushoto kulia na stop drop kushoto kulia na kushoto kulia na kushoto kulia na stop drop on the kushoto kulia na kushoto kulia na kushoto kulia na stop drop Iwe fedea masato sina trabu Sana sana muji pata ndani ya klabu Kuingia lazima ntangalia Kushoto kulia kisha nenda kutulia Demi yangu kushoto amelalia Beste yake kulia machomia na nfungia Mabia uka mtu by order Datika kadao nasikia kunyora Dana chua muji sunda kwa kona Mkono wa kulia ndiyo unashikilia na Mkono wa kushoto unafunikia na Muna wanikimalizia Dijenteze kushoto kulia na Usiskratu neze katisia Ona venye ina wararukia Na ukipenda uneze irudia tena Kushoto kulia na Kushoto kulia na Kushoto kulia na Stop Drop on the kushoto kulia na Kushoto kulia na Kushoto kulia na Stop Drop Kushoto kulia na Kushoto kulia na Kushoto kulia na Stop Drop on the kushoto kulia na Kushoto kulia na Kushoto kulia na Stop
squeeze pia ni kushoto kulia. Sa zingine nimeosa, zingine naumia. Kezani ya taa, siezi tulia. Mabili ndizo hizo, lazima kuklia. Kushoto sekagi mabeste bandia. Mweka kulia, dono karibia. Kushoto pande ya mamu watoto. Ya kumtuliza na pia kumpea joto. Jana bezi, makavo alitokea. Kushoto kulia, maboys walipotea. Eh, ridhezi kalia, wakaanza kimbia. Kushoto kulia, situliwaambia, we! Nonini, eh? Another homeboy production. What? Leo niko na nani jamu? Leo niko na nani jamu? Niko na Cheka na miko na dona bimboa. Cheka na miko eni bachelor na ujaoa. Cheka na miko mefundwa na unakojoa. Usicheke na misa bunyeni manpesa nchadoa. Chama leo neto wa blanda. Sasa kumla moja ndio ianza. Wani leo ndio kila mtu piga simu. Ni Friday siku lazima nipe simu. Shika mtoto wako mweke karibu nawe. Best yako mnulie bia pia nae. Mtu akileta noma hapa pikana nae. Manzi akileta maringo joa chana nae. Kuta mwingine mwambie nipe nawe. Kibao tosikazie we. Safi tuende ndanya diamonds eh. Bora usiwe mtaro waise. Nameless John is kiana yake. Mwali mkazie itabidi metumetuma sachet. Kenya official iliwafanya drinking nation. Na kila Friday Joe waga ni vacation. Kuchoma nyama ndio kitu ya kwanza. Ushibe vipoki ugali ndio usiwake haraka. Kuchoma maini ndio kitu ya pili. Na ifurahi tekleanza na mapele. Nani jamu? Leo niko na nani jamu? Niko na ni furaha. Cheka na miko na dona bimboa. Cheka na miko eni bachelor na ujaoa. Cheka na miko mefundwa na unakojoa. Usicheke na misa bunyeni manpesa nchadoa. Chama leo neto wa blanda. Sasa kumla moja ndio ianza. Wani leo ndio kila mtu piga simu. Ni Friday siku lazima nipe simu. Shika mtoto wako mweke karibu nawe. Best yako mnulie bia pia nae. Mtu akileta noma hapa pikana nae. Manzi akileta maringo joa chana nae. Kuta mwingine mwambie nipe nawe. Kibao tosikazie we. Safi tuende ndanya diamonds eh. Bora usiwe mtaro waise. Nameless John is kiana yake. Mwali mkazie itabidi metumetuma sachet. Kenya official iliwafanya drinking nation. Na kila Friday Joe waga ni vacation. Kuchoma nyama ndio kitu ya kwanza. Ushibe vipoki ugali ndio usiwake haraka. Kuchoma maini ndio kitu ya pili. Na ifurahi tekleanza na mapele. Saa kumi ya jioni, kuna kitu inasumbua rohoni. Niko job, niko ndani ya ofisi. And I'm feeling kind of uneasy. Ninaanza kupass pirate. Veins angu zinavaso dilate. I seem to be allergic to something. Or something is allergic to me. Najaribu kucommunicate na my friends. Lakini hata my SMS haziendi. Naangalia nje ya dirisha. Magari ndizo hizo bumper to bumper. Hata mdosi ya jisiki na kazi. Madem wate ofisi wamevaa mini sketi. Kwani Nonini ni nini today? Oh, okay. It is okay. Inaanza kutubamba saa ngapi. Na mamanzi ni waneta kawa ngapi. Ukikamale ma twins mambo safi. Nyundo leo inashikana na makabati. Friday kabla ntoke lazima nimevacho. Wezi tuwaleza mbukia manzi
jo na manja patikani kwa bajo tumu na pesa chukua seti tu jibanze na utunge nayo kwacho na ikata kwenda maji tu kwando cruising kwa gari la mtia kuinange kula na macho tu mzee unaonaje usione vile watoto wakamejirembesha na kwa club wanaume ndio hao wanachekesha Friday kufanyika joggers na shangaza wasichana kwanza vile wanazisambaza lakini hakuna shida ni Friday tena sawa shida zako zote ndio waanze kucheka wewe kuna rukie kubanda kuna cha kucheta bora tu mfukoni tu mtaka mapesa DJ Jones maisha na tubamba sisiri sisiri maisha na tubamba sisiri sisiri Clemo. Mungu mina shukuru pali umetufikisha Na blessings zote umetupatia Kufika miaka 30 si mchezo Kufika pa mali tumefika si mchezo Na kumka tukifupaka mgu inauma Tukikula skuma mpaka tumbo inafura Ama tika boss wabu mkome metushika Yoni suti yangu kwa CD ya burudia Atuna machine ya lipia studio time Clemo tuko na tours ya kurekodu wacha ni run Easy vocals na sound safi Time kuisha na mixing wa mamtani Mungu ametubless kwa na keyboard yetu sahi Ametubless kwa na studio yetu sahi Ametubless na zisimamia sahi Na ametubless zaidi na masikio atu mtani Wesi unajua vile kufresha watu ni ngumu Kwa hivyo kabla tutengo mba na shukuru mungu Na familia zetu kutupatia nguvu Na kusimama nyuma yetu kwa industry sumu Tuna hustle za machuki ya nini Tunajaribu jama mangumi za nini Mapromote ingine ndio wako na nja Kwanza busi wanafuka boda kajagwa Aina noma muku mbuka mvumilivu Akijamini sana ya ulambivu Wanasema corporate wako na sisi Makamp za nyemelea amili Maisha na tubamba sisiri Sisiri Maisha na tubamba sisiri Sisiri D minus kwa life tulikuwa let's go daka tupa B ikawa blessing jeans body Marvin walidhani kwa kichwa Marvin tuko reja 4.6 shati imelaliwa na crucifix shati imelalia God within atujavunja law isipokuwa ya gravity tuna fly nikati liokota fedha moja kwa wing ya Angel Gabriel price tag ya mimi Bill Gates and Abagain nina take msalaba damu stay nipasuke mara Nikanywele inamea kwa kicho peke Warembo wana breathe wa nyingi Wana extra rib Si excuse nikifail Na come through time two Nita half cook Na siyachi Kagago wa Ivory Coast Sisiri Sisiri Siringi Sisiri Siringi Maisha na tubamba sisiri Sisiri Maisha na tubamba sisiri Sisiri Maisha na tubamba sisiri Sisiri Maisha na tubamba sisiri Sisiri